Television, The City Station. Hii ni nuru yako, itazame Tanga Television, itazame. Ni nuru yako, itazame, itazame. Mtazamaji wa Tanga Television, nikaribishe katika kipindi maalum, kipindi ambacho kinakutananisha na wadau mbalimbali. Lengo kubwa ni kuzungumza kazi ambazo wanazifanya wao, lakini pia changamoto mbalimbali ambazo zipo tunazijadili hapa ili kuzipatia ufumbuzi na kukujuza ewe mtazamaji ambaye labda kwa namna moja au nyingine ulikuwa unapata ukakasi. Jina langu ni Tom Machupa, nitakuwa nayo kwa takriban dakika 30 hapa pamoja na wageni wangu. Na leo kwenye kipindi chetu ninao wawakilishi ama halmashauri ya manispaa ya Ilemela kutokea mkoani Mwanza, wakiwa pia na mkurugenzi wa jiji la Tanga ambaye ndio mwenyeji wao. Lengo kubwa wao wamekuja katika jiji la Tanga kuona namna ambavyo halmashauri ya jiji la Tanga inatekeleza ama inasimamia miradi yake, lakini pia kubuni namna ambavyo halmashauri ya jiji la Tanga inabuni vyanzo vipya vya mapato. Kama ambavyo unajua, baadhi ya vyanzo vimechukuliwa na serikali kuu, hivyo wao wamekuja kuona halmashauri inabunije vyanzo vipya ili kuhakikisha wanajiongezea mapato kwa namna moja ama nyingine. Kama nilivyokujuza hapo awali, jina langu ni Tom Machupa, nipo nao hapa, ninaye mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela. Naitwa John Paulo Wanga, mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela. Nipo na naibu meya wa manispaa ya Ilemela. Naitwa Wilibard Kirenzi, naibu manispaa ya Ilemela, naibu meya wa manispaa ya Ilemela. Lakini pia nipo na mwenyeji wao, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga, Daud Mayeji. Labda kwa kwanza tu tuanze na wageni. Mkurugenzi, lipi kwanza liliwavutia kuja Tanga? Bwana Machupa, sisi kwa kweli jiji la Tanga tumekuwa na mahusiano ya kimiji na halmashauri ya manispaa ya Ilemela pamoja na jiji la Tanga. Wenzetu wa Tanga waliwahi kutembelea sisi mwaka mmoja uliopita, walifika kule wakaona shughuli zinazozifanya, na sisi tukasema kwa sababu tumeshaanzisha mahusiano ya kimji dada ndani ya taifa letu, tukaona sisi tuje Tanga tuone wenzetu wanafanyaje. Na kwa kweli tumefarijika sana. Na kwa nini tumesema tumefarijika? Baada ya kukuta kwamba kuna kiongozi wa kitaifa yuko hapa katika jiji la Tanga, na tumefanya naye ziara ya kikazi ambayo mlikuwa mmempangia nyinyi wenyeji wake, na sisi mkatujumuisha huko. Sisi kwa kweli tumepita kwenye miradi mlioitekeleza tangu mradi wa kwanza unaotekelezwa chini ya majiji ya kimkakati. Tumeona kwa kweli mnafanya vizuri, na kwa hiyo hatujutii kwa nini tumekuja Tanga. Kwa kweli nimpongeze sana mkurugenzi mwenzangu wa jiji la Tanga, namna ambavyo anatekeleza kivitendo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2015-2020. Kwa kweli Tanga, si kwa kisima ningesemaje, mnafanya vizuri. Kwa upande wako naibu meya, wewe ndio mwakilishi wa madiwani katika hapa kwenye kipindi chetu. Nini kama madiwani mliwaza nini mkashauri wa Tanga kwamba ni vyema tukaenda Tanga sasa? Asante sana mtangazaji. Sisi na Tanga kama alivyosema mkurugenzi ni marafiki. Naam. Lakini wote tuna kazi moja ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naam. Na sisi tuna miradi mikubwa ya kimkakati na miradi ya kawaida ambayo tunaitekeleza kule. Na tuliona si vyema kujifungia tukafanya kwenye eneo letu la manispaa yetu. Tukataka tujue na wenzetu wanafanya nini, ili tuweze kubadilishana uzoefu katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, lakini vile vile tubadilishane uzoefu katika kubuni vyanzo vya mapato na mikakati ya ukusanyaji wa vyanzo vya mapato. Unajua serikali ya sasa hivi sio ya kipindi kilichopita, na ndio tumeshuhudia miradi mikubwa inatekelezwa katika kipindi hiki. Serikali inataka kodi zikusanywe, mapato ya kusanywe, miradi itekelezwe. Kwa hiyo sisi kila siku lazima tufikirie ni kwa jinsi gani tunaweza tukaboresha mapato yetu
ni kwa jinsi gani tukaweza tukaboresha huduma kwa wananchi. Na tumeona baada ya kufika huko kwa kweli, pamoja na miradi tunayoifanya kule kwetu Ilemela Mwanza, tumeona bado na wenzetu wa halmashauri ya jiji la Tanga wamefanya vizuri. Sisi tumefarijika na tumefurahi kuona wanatekeleza miradi yao kwa viwango vikubwa vinavyoridhisha. Na pengine nichukue nafasi hii kuongeza mkurugenzi na timu yako nzima ya baraza la madiwani la jiji kwa kadri mnavyofanya vizuri. Tumeshuhudia, unajua ukijifungia peke yako unaweza kufikiri unafanya mambo mazuri, lakini kuna wenzako nao wanafanya vizuri zaidi. Kwa kweli tuyaona hapa na yanayofanyika kwetu, niseme kwamba inahitaji uwe na roho ya kutu. Kushindwa kupongeza jitihada za serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Joseph John Pombe Magufuli kinachofanyika. Kwa kweli kama huwezi ukakiri haya na ukamuunga mkono, unahitaji uwe na roho ya kutu. Sisi tumefaidika sana kuona kinachofanyika hapa, na kwa kuwa hapa kuna mambo mengine ambayo tumejifunza tutatumia kuboresha shughuli zetu. Lakini nitoe heshima kwa wenzetu, nao wakipata nafasi waje, kuna mengine na sisi tunafanya ambayo tunaweza kujifunza, maana nia yetu wote ni kwenda mbele. Kabla sijaenda kwa mwenyeji, baadhi ya vianzia vya mapato vilichukuliwa na serikali kuu. Nyinyi kama manispaa mlikabiliana nao vipi kuanzisha vianzia vipi vya mapato kuhakikisha kwamba mapato yenu ya ndani hayapungui kulingana na wakati ambapo mlikuwa na vile vianzia ambavyo vimeenda serikali kuu? Bwana Machupa, mwaka 2016 2017 au tuchukulie kwamba tuseme mwaka 2015 2016 serikali ilianza kuchukua vyanzo vya mapato kama kodi ya majengo, ushuru wa mabango, hasa na kodi ya ardhi. Tulikuwa tunapokea 30% kipindi kile, sisi kama wakala wa serikali kuu. Tulikuwa na land 30% ilikuwa nakuja halmashauri. Lakini katika mwaka ndio utaja wa fedha ule uliondoa hii kodi, ukaondoa kodi ya majengo, ukaondoa mabango. Sasa kutokana na hali ile sisi tuliteteleka, na nakumbuka mwaka uliofuata tulijikuta tuna nakisi ya kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 4. Kwa hiyo halmashauri ikaonekana kwamba ilikuwa chini kiukusanya wa mapato. Sasa tuliamua kwa kauli moja, tunafanyaje kuondoa nakisi hii? Tulichokifanya kama halmashauri kwa kushirikiana na baraza, tulikubaliana kwamba sasa tuainishe vyanzo vingine vya kutuwezesha. Sisi Ilemela tulikuja na utaratibu wa kuanzisha mzani kwenye mwaro wetu ambao mwaro wa Kirumba. Mayeji anatoka Mwanza, na Mayeji ni mwana Mwanza, kwa maana kwamba Mayeji unayemuona hapa ni zao la halmashauri ya jiji la Mwanza. Amefanya kazi pale. Napoongelea mwaro wa Kirumba na ufahamu, sio mgeni. Tuliamua ule mwaro sasa kubadilisha, twende kwenye kumpa huduma mtumiaji wa mwaro ule, lakini pia na halmashauri ipate fedha. Katika soko lile tuliamua kuweka mzani. Kwa hiyo huko nyuma, kabla ya mzani ule, tulikuwa tunapata shilingi milioni kati ya 30, tumekusanya sana, mpaka 40. Lakini tangu tufunge mzani, leo tunakusanya milioni 80 kwa mwezi. Tunaamini hali ya hewa ziwani ikiwa nzuri, naweza tukafika kwenye milioni 100 kwa mwezi. Lakini kwa sasa kwa uchache tunakusanya milioni 80. Kwa hiyo ilikuwa ni moja wapo ya kwamba tumepandisha mapato kutoka kiasi cha shilingi milioni 36 tulikuwa tunapata kwa hali tumeongeza mpaka milioni 80. Hiyo ni moja wapo. Lakini tumeamua pia kuandaa vitega uchumi kwenye masoko yetu. Hizi kodi za mapango hizi, kwa tunazifuatilia kwa karibu. Tumeweka utaratibu kila soko liwe na register ya mtumiaji wa kama na chumba cha duka au ana kibanda na alipe kwa mwezi. Kwa hiyo tumekuja na huo utaratibu, lakini pia tunaendelea sasa kuibua miradi mingine ya kimkakati. Sasa hivi tunajenga kama mnavyofanya nyinyi hapa kule kwenye kituo cha mabasi Kange. Na sisi tunajenga kituo kikubwa cha mabasi kwa upande wa Mwanza Mashariki, kwa sababu kuna Mwanza Kusini kwa maana ya Nyamagana
Lakini sisi Mwanza Mashariki kwa maana ya Ilemela kuna kituo chetu cha mabasi pale Nyamongoro. Tutakuwa na mabasi lakini pia tutakuwa na kituo cha magari ya mizigo. Kwa hiyo pia hiki ni chanzo, lakini pia sasa tunachofanya ni kupima viwanja, kwa sababu eneo letu jiji la Mwanza ndani yake kuna manispaa ya Ilemela. Sisi manispaa ya Ilemela tuko kwenye eneo la kimkakati, tunaita ni strategic area. Kwa nini ni strategic area? Ni kwa sababu tuko kwenye ile ukanda wa maziwa makuu, na mji wa Mwanza unajitegemea kiuchumi. Kwa nini unajitegemea? Kwa sababu eneo lile lilivyokaa tunalo ziwa, lakini tuna maingilio ya zile barabara za kutoka Rwanda, Burundi na Uganda, lakini kuna Kenya. Sawa. Kwa hiyo tunataka kutumia fursa ile sasa ituwezeshe kuweza kujiongezea mapato. Kwa hiyo tutakuwa na kituo cha mabasi, tutakuwa na hiyo kituo cha maroli. Lakini pia tumeangalia hali ya ziwa letu. Tunakuja sasa na utaratibu wa kuanza ufugaji wa samaki ndani ya ziwa letu. Hii ituwezeshe kuanzisha kiwanda cha kuchakata minofu ya sato tuweze kusafirisha nje. Kwa hiyo tunakaribisha Tanga pia mje mjifunze, kwa sababu mazingira ya Tanga na Ilemela yanafanana. Na nyinyi mna bahari hapa, sisi tuna ziwa. Kama serikali itaruhusu kufuga, fanya fish caging, basi mje mjifunze Mwanza. Asante. Nipo na wageni kutokea manispaa ya Ilemela, lakini pia niko na mwenyeji wao ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga, Daud Mayeji, ambao kubwa imenisababisha nikutane nao hapa kwa muda huu ni kuzungumza namna ambavyo wanatekeleza yale yanayotakiwa na serikali ya awamu ya 5 chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Labda nije kwa mheshimiwa mkurugenzi wa jiji la Tanga. Wageni wanapokuja kujifunza wanaondoka na madini yale ambayo nyinyi mnayafanya hapa. Nyinyi kama halmashauri ya Tanga mnajipangaje kuanzisha vipi ili wakati mwingine watakapokuja wakutane na vipi? Kwanza nikushukuru mwandishi pamoja na wageni wangu ambao wametutembelea. Kama walivyosema, sisi tuliwahi kwenda kule Ilemela Mwanza. Tulijifunza mambo mengi mazuri, tulikuja tukaweka kwenye utekelezaji, kwa tukafill gaps. Na tulichofanya, unajua ukishajifunza kwa mwenzako unaboresha zaidi. Sasa sisi tunasimama kwa sababu kila siku tunaangalia uwezo wetu, tunakuja na vitu vipya. Kama leo umetembelea kile kiwanda cha matofali. Mwanzoni tulikuwa na kiwanda kidogo ambacho ile mitambo tulinunua kwa milioni 61, lakini tukaitumia ile kwanza kutekeleza miradi yetu. Kwa hiyo ikawa miradi mizuri yenye ufanisi, lakini vile vile tukaweza kukifanya kama biashara, kama kituo cha biashara. Kwa hiyo kikaweza kuzalisha faida. Tumeweza kununua mashine nyingine kubwa zaidi, mara 2 zaidi ya ile, ambayo ina capacity ya kutoa matofali 10,000 kwa siku. Ile ya kwanza maximum ilikuwa inaweza kutoa 5,000. Ya sasa hivi tunaweza kufyatua matofali 10,000 kwa siku. Kwa hiyo tuna capacity kubwa. Tunaweza kuservice mahitaji ya sisi wenyewe katika miradi ya serikali, lakini vile vile tukaservice na watu wengine binafsi pamoja na mashirika ambayo wanakuja hapa kuwekeza. Lakini vile vile tunajua kwamba Tanga sisi ni destination ya bomba la mafuta. Watakapokuja watataka kuchukua bidhaa, pamoja na bidhaa watakazohitaji pamoja na matofali. Sisi tutaweza kuwa supplier wakubwa katika mabomba, katika aina ya matofali ambayo yatahitajika kwenye ujenzi katika mradi wa bomba la mafuta. Kwa hiyo sisi tumejiweka kimkakati zaidi, na vile vile tunayo mikakati mingi mipya ambayo ni ya kibunifu. Kwanza tumeweza kupitia bylaws, sheria ndogo zetu. Ulikuwa umezungumzia kuhusu kwamba vyanzo vya mapato. Nataka nikuhakikishie kwamba sisi hatujawahi kuyumba. Yaani immediately maamuzi yale yalivyofanyika, sisi tulijipanga pale pale.
Kwa hiyo bajeti yetu imekuwa inaongezeka. Miaka 4 iliyopita bajeti yetu tulikuwa na uwezo wa kukusanya bilioni 5. Lakini tukaendelea kupanda mpaka tumefika bilioni 15 ndani ya kipindi cha miaka 4. Kwa hiyo utaangalia pamoja na kwamba vile vyanzo hatukuvikusanyi, lakini mapato hayajashuka. Sasa nataka nikueleze ni kwa nini. Ni kwamba tulikuwa hatukusanyi kwa ufanisi zaidi. Maeneo mengi tulikuwa tunayaacha idle katika vianzia vile vile. Inawezekana kwa sababu tulikuwa na vile vianzia. Lakini baada ya vile kuondoka tukajikuta tunafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo mapato yetu yamekuwa yanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo na sisi yale mapato tunayopata tuna reinvest kwenye miradi ambayo inazaa, ambayo inaenda kuleta faida. Kwa hiyo hapo tumeanza, lakini tutaendelea kuja na viwanda vingine ambavyo bado tunalifanyia upembuzi yakinifu kuona tija ambayo inaweza kupatikana kutokana na viwanda ambavyo vinaenda kuzalishwa. Lakini si viwanda tu, vile vile tunaangalia zaidi huduma, kwa sababu sisi tunachofanya tukikusanya kutoka kwa mwananchi tunamrudishia katika mfumo wa huduma. Kwa hiyo kikubwa ni kuona kwamba tunakusanya kwa ufanisi zaidi, afu tunaboresha zaidi huduma kwa wananchi wetu. Na sasa hivi compliance kwenye masuala ya ulipaji wa mapato ya halmashauri imeongezeka kwa wananchi, kwa sababu wanaona matokeo ya fedha yao ambao wanaitoa. Na nipongeze serikali ya awamu ya 5, imefanya wananchi watuamini. Zamani tulikuwa hatuwezi kutekeleza miradi mikubwa kama ambavyo tunatekeleza sasa hivi. Serikali inaleta fedha nyingi, tumeweza kutekeleza miradi mikubwa ambayo inaboresha huduma, ambayo inamgusa mwananchi moja kwa moja. Huduma za afya, sisi katika kipindi hiki tumeweza kukarabati au kuboresha vituo vya afya 5, na katika na kujenga kituo kipya cha afya kwa fedha za ndani. Sasa unajua mwananchi unaenda kumfuata, alafu anakupa kodi, lakini haoni feedback, anakuwa mzito. Lakini sasa anapokuwa anaona feedback, na mara nyingi hata vijana wetu wanapokuwa, mimi napigiwa simu mara nyingi, naambiwa mimi hapa nimelipa hela yangu, alafu hawasijapewa receipt. Namuuliza huko wapi? Niko naambia natuma watu, tunakuja hapo sasa hivi kwenda kuangalia ni nani ambaye amechukua fedha alafu hajatoa receipt. Kwa hiyo inawafanya hata wale wanaokusanya mapato wanaona kwamba kumbe ninaweza nikashitakiwa wakati wote ule kwamba ninaibia serikali. Kwa hiyo hicho kinasaidia sana. Kwa hiyo sisi tunachopata kile tunafanya vitu viwili. Moja, tunapeleka huduma ya moja kwa moja kwa mwananchi, tunaiboresha. Lakini cha pili, tunawekeza ili baadaye kizae kituongezee uwezo zaidi wa kumhudumia zaidi mwananchi. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi ni kwamba tutaendelea kuwa wabunifu wa kuja na miradi mbalimbali yenye tija ambayo itaongeza mapato kwa halmashauri, lakini vile vile kuja na miradi ambayo inaleta tija, kwa maana ya kwamba kuweka masoko karibu zaidi na wananchi, ili mwananchi asitembee muda mrefu anasema anakwenda sokoni, kuweka miundombinu mbalimbali ili yule mwananchi asione adha na aone kabisa kwamba kila anachotoa ni kitu halali. Ukienda sasa hivi ukifika hata mtaani, wananchi watakwambia kwamba sasa hivi tunaona kodi yetu. Asante.
Kwa kifupi tu, labda baadhi ya maeneo mengine hawawezi kusimamia miradi zaidi ya mitatu yote kujengwa kwa eneo moja, lakini hapa Tanga leo nimemsikiliza Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo amesifu halmashauri ya jiji la Tanga. Nini siri yenu ya mafanikio? Miradi inajengwa kwa wakati mmoja na yote inajengwa kwa kiwango cha juu. Vituo vya afya vinajengwa, shopping malls zinajengwa, kila sehemu ujenzi unaendelea na hakuna kinachokwama. Eneo jingine ni lazima kitu kimoja kimalizike ndio waanze kingine. Nini siri yenu ni nini hasa katika jiji la Tanga kwa kifupi tu? Niseme tu kwamba issue hapo ni coordination. Coordination ndio inaweza ikasababika kuwezesha wewe ukawa unafanya kazi katika pointi mbalimbali tofauti wakati hata uko pale. Ni kwamba vitu vikishawekwa mezani tunavijadili kwa uwazi, alafu tunapeana majukumu. Tukishapeana majukumu, kila mmoja anaweza kusimama kwenye eneo lake, lakini tunapata mrejesho na tuna confirm kile tunachoambiwa kinachofanyika kule kwenye site moja kwa moja. Kwa hiyo tuna muda tumejipangia wa kukaa ofisini na muda wa kwenda kwenye field. Tumegawa muda wetu sawa sawa, na bila kugawa muda sawa sawa huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo hapa kikubwa ni time management, kwamba jipe nafasi ya kufanya kazi za ofisini, lakini jipe nafasi ya kutosha ya kuthibitisha kile unachoambiwa kinafanyika field. Na kwa hiyo ukiwa na muda wa kutosha, manake mtaweza kutoa maelekezo ya timely kwa wakati. Kwa hiyo changamoto zile ambazo zinaweza kujitokeza kwenye utekelezaji unakuta unazisolve, na kwa hiyo miradi inakwenda kwa kasi, lakini kwa viwango ambavyo vinakubalika. Lakini na kikubwa, kabla hamjaanza kutekeleza lazima muone plan. Ujue bidhaa nitazipata wapi, utaratibu utakuwaje. Lakini utaratibu huo lazima uwe wazi. Usipokuwa wazi, mtaanza kuvutana. Lakini ukisha kuwa wazi, maana yake ni kwamba kila mmoja atajibika kwa nafasi yake, kwa sababu anajua anaonekana. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba kikubwa ambacho tunasema hapa, tumejipanga vizuri kwenye upande wa coordination, uratibu wa program na miradi ambayo tunaitekeleza. Kwa hiyo inaweza kaenda yote kwa pamoja. Wakati mwingine mabaraza madiwani wanakuwa wagumu kupokea ushauri wa wataalamu, na ndio jambo muda mwingine inachelewesha maendeleo katika baadhi ya halmashauri. Vipi kwa Ilemela? Madiwani wamekuwa na ushirikiano mzuri na wataalamu? Asante sana mtangazaji. Niseme hilo unalosema tunalisikia, tunaona kwenye vyombo vya habari. Lakini niseme kwamba tunamshukuru sisi Mungu, halmashauri ya manispaa Ilemela tunafanya kazi wako vizuri kama timu, na sisi tunatambua kwamba halmashauri ya manispaa Ilemela ni kama mtambo mkubwa. Katika mtambo mkubwa kuna vipuri vidogo, kuna vipuri vikubwa, kuna na vile vidogo kabisa. Na tunatambua kwamba ili mtambo ufanye kazi vizuri, kila kipuri lazima kiwe kimefungwa mahala pake na kifanye kazi yake ilivyo. Ikitokea hata kaskuru kadogo wakamelegea, mtambo utaanza kumisbehave, hawezi kufanya kama ulivyokusudiwa. Na sasa sisi halmashauri ya manispaa Ilemela, madiwani chini ya meya wetu, mkurugenzi na wasaidizi wake na watumishi wa ngazi ya chini, tunafanya wote kazi kama timu hii. Tunafanya kazi kama vipuri mbalimbali katika mashine moja ambayo ni manispaa Ilemela. Sisi katika hilo la kusigana hatupo. Tunapokuwa na hoja tukaichakata, tukaona haijakaa vizuri, tuna nafasi ya kusema basi wataalamu, hebu tufanyie utafiti katika hili, mtuletee ushauri wa kitaalamu. Wanapoleta tunauchauri, tunauchakata, tukiona umeridhika tunapitisha. Hatuna sehemu, kwa sababu tunajenga nyumba hii moja ambayo ni utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Bahati nzuri sisi hata katika manispaa yetu karibu madiwani wote tunatoka chama kimoja, isipokuwa diwani mmoja ambaye na hatuna tatizo naye. Kwa hiyo sisi hatuna habari ya kusigana, tunafanya kama timu moja. Ndio maana tunapokuwa katika ziara yetu, nia yetu ni kuja kuona ni wapi pengine tuna mapungufu, tuboreshe wapi. Tunafanya kazi kwa pamoja, hatusigani kwa chochote. Tunashirikiana vizuri upande wa wataalamu wetu na sisi baraza la madiwani.
Kwa kifupi tu, na tunaaminiana sana. Mkurugenzi, kitu gani kwa hapa jiji la Tanga kwa siku nzima ya leo umekidukua wewe kama mtaalamu ambacho ukifika Ilemela kitakuwa ni cha kwanza kuanza kufanya kazi? Kimsingi Bwana Matupa, siwezi kusingle out kwamba ni kipi. Niseme tu kwa ujumla. Maana kama utakuwa umenielewa ile pale mwanzo niliposema nimehemewa na namna ambavyo kwa kweli nimejipanga katika majukumu yangu. Nimeona ni vitu karibu vyote, lakini nimeona kwenye kuwezesha wananchi kiuchumi ni jukumu la halmashauri. Tunatakiwa katika majukumu makubwa matatu ya halmashauri, maana utawala bora, uhifadhi wa mazingira na pamoja la social and economic empowerment. Kwa nini hapa nimeona kwa kweli mko vizuri katika mantiki moja kwamba hamtoi ile mikopo kwa kila kata. Mnajaribu kuangalia vijana walivyojikusanya. Mmetupa taarifa kwamba mmetoa mikopo kwa vijana milioni 182, lakini mmeenda mkatoa mikopo kwa watoto wa kike, wasichana ambao pia ni kundi la vijana milioni 100. Hatukusikia kwa wanawake. Kwa hiyo tunapoona ile colloquy 442, nyinyi kwa kweli mnaifanya vizuri. Ile kwa maana 4% wanawake, 4% vijana na 2% walemavu. Mmeifanya vizuri kwa maana kwamba mmechukua kundi na kulipa ili muweze kuona matokeo yake. Na Mheshimiwa Waziri, kumbuka, ametoa maelekezo kwamba sare ya Mwenge kwa mwaka ujao itokana na wale mabinti. Kwa maana hiyo kutakuwa na trickle down effect kubwa katika eneo hili. Kwa sisi tumeiona kwamba hili tuichukue ni jambo zuri. Tunaweza tukaichukua tukaenda kulifanya kwa namna nyingine. Lakini lengo ni kuona namna ambavyo nyinyi mnaweza kuwachukua watoto, mmewapa pesa, wanafundishwa. Lakini kikubwa mpaka mheshimiwa anayehusika na uwezeshaji, Mheshimiwa Mhagama, na amekuepo. Kwa hiyo tunaona kweli katika eneo hili Tanga mko vizuri, mnafanya vizuri. Hongera sana mkurugenzi. Hongera sana kwa kazi nzuri, kwa sababu labda niseme Ilemela mimi nimetembea. Nienda ziara. Tumejifunza mambo mengi mazuri. Na hata juzi tu nilikuwa safari Mwanza, tuenda kikazi, tuenda kwenye mkutano. Lakini kwa sababu mara ya kwanza nilikwenda Ilemela, lakini bado nikamuomba mkurugenzi, naomba nipate muda, unipe tu mtaalamu wako, usihangaike, niende kutembelea mradi wako wa hospitali ya wilaya. Kwa hiyo alinipa kwanza yeye mwenyewe aliwahi. Tulikosana tu kwenye timing. Alienda kwenye site akijua kwamba tutakutana kule, lakini nilikabiliwa na changamoto yenye ikanisababisha nichelewe. Kwa hiyo nikakuta kaondoka kwenda kwenye majukumu mengine, lakini nilitembelea hata mradi wake wa hospitali kama ule wa kwetu ambao tumejenga. Wana usimamizi mzuri, wana uratibu mzuri, lakini vile vile halmashauri ya Ilemela imetulia, inafanya vizuri. Nimekuwa nikifuatilia kwenye mitandao na maeneo mengine, unaona kabisa kwamba hawa watu wamejipanga, wanakwenda kwa kasi, na ndio maana wamekuja na kauli mbiu kwamba Ilemela yetu, Ilemela ni yetu, tushikane kujenga. Ilemela ni kujenga. Maana ya nini? Kuna maana kubwa sana pale. Anasema Ilemela ni yetu, tushirikiane kujenga. Kwa hiyo wanaweka slogan ambayo inaunganisha teamwork, solidarity. Ndicho wanachokizungumzia pale. Na hii kama mmeikariri, mnaiweka, afu mnakuwa mnaitafasiri, inawafanya ninyi mnakuwa kitu kimoja kabisa. Na mimi nimeipenda sana. Nafikiri wakitufundisha vizuri namna ya kutengeneza slogan, au tukatafuta na sisi mtaalamu aliyesomea wenye labda ma PhD ya slogan, akatutengenezea slogan nzuri ambayo ina unify mioyo ya watu. Yaani hiyo hapa issue ni nagonga kwenye moyo. Sasa kwamba unakutengeneza kuwa mzalendo wa pale ulipo. Yaani uzalendo
kama uko Tanzania unakuwa mzalendo wa Kitanzania, kama uko Ilemela unakuwa mzalendo wa Ilemela. Kwa hiyo maanake ni kwamba utataka kuhakikisha kwamba Ilemela haianguki, inasimama. Unahakikisha kwamba Tanga haishuki, inapanda. Kwa hiyo nimeipenda sana ile slogan. Kwa hiyo wako vizuri. Kwa kweli nasikia Bwana Machupa amenikumbusha tu jambo kabisa. Unaposema Ilemela ni yetu, tushikile kuijenga, tunafanya ile engagement ya wananchi. Kwetu sisi tumefanikiwa, yaani wako pamoja na halmashauri yao wakati wote. Kwa hiyo hata unapohamasisha wananchi kuchangia, kwa sababu nyingi ya hizi ni community contribution, ni fedha ambayo umechangia. Tunasema jenga msingi, matofali utachukua kwa mbunge, halmashauri itaezeka. Ndio utaratibu wetu. Na tumeenda na utaratibu huu kwamba wao wanajenga msingi, diwani anahamasisha kwenye shule zake za msingi na sekondari, anajenga msingi, anamaliza anafuta jamvi, matofali anakuja anachukua kwa mheshimiwa mbunge. Baada ya mbunge kutoa matofali, wanapandisha tena wao kwa hela yao mpaka level ya boma inakamilika. Mimi mkurugenzi la baraza la madiwani, tunaliezeka na kumalizia finishing. Na madarasa yetu sisi tunaweka na vigae, tunaweka aluminium window. Kwa hiyo kule mambo yako. Labda nikiongezea pale, hii slogan yetu ya Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga, imenilisti kwamba kujenga kila mtu aliyo katika wilaya Ilemela kujisikia kwamba yeye ni mwanafamilia wa Ilemela. Kwa maana tunatengeneza ile mtu kujisikia kwamba yeye ni mmoja wa familia ile, kwamba Ilemela ni familia hii moja, na kila mmoja katika ile mkazi ni sehemu ya familia, na ili Ilemela iendelee lazima aweke mkono wake. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba mwanzoni ilikuwa ni changamoto, kwa sababu katika familia kubwa kama ya wilaya nzima tulipata changamoto. Wengine wanasema haiwezekani hii bwana, rais amesema elimu bure, kila kitu ni bure na nini. Lakini baadaye wakaja kuelewa kwamba zile shule zinazojengwa kwenye kata, shule zinazojengwa kwenye mitaa sio mali ya rais, sio mali ya serikali, ni mali yao wenyewe. Watoto ndo wanasoma pale. Kwa hiyo wakaanza kuona kwamba, na kitu kingine ambacho watu wanaanza kuona kwamba serikali inafanya mambo makubwa, inajenga haya ma standard gauge, inaweka sisi kule mpaka vijijini. Ilemela ilivyo, kuna maeneo mengine kama Kaenzi na wapi bado na maeneo vijiji, lakini tumepelekwa umeme hadi kule Uwalea, tumepewa. Ingawa sisi katika hali ya tunasabia ni kimji, lakini bado tumepata. Wanaona maji yanasambazwa kila maeneo ambayo kuepo, ndege zinakuja. Watu wanafikiri kwamba kwa kweli serikali inafanya kazi kubwa, na sisi ili tuweke mkono wetu serikali itaenda. Kwa hiyo hilo la slogan hiyo limejenga solidarity, limejenga umoja, limejenga watu kujifikiri kwamba wana belong katika familia ya Ilemela kama familia moja. Na kutokana na hilo matunda zaidi yameonekana. Sisi tunatoa feedback kwa wananchi, tunataka kutoa feedback kwa wananchi kwamba tumefanya haya, wanaona. Na matokeo yake Ilemela kama wilaya, katika matokeo ya mwaka wa jana uliopita kwenye elimu msingi tulikuwa 6 kitaifa. Kwa hiyo tulikuwa na single digit. Na safari hii tumekubaliana kwamba lazima wawe kwenye 3 bora. Vivyo hivyo kwenye sekondari tunaongoza kwenye mkoa. Kwa hiyo kwa nini tumechagua Tanga? Kama alivyosema waziri, ndege wanaofanana huruka kwa mazumuni hayo ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo sisi tumeamua kushikamana na jiji la Tanga kwa sababu tunafanana katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na nichukue fursa hii kupitia kipindi hiki kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Serikali ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo amedhamiria kuwakomboa Watanzania wa kawaida kutoka kwenye maisha waliokuwa nayo huko nyuma. Si bezi shughuli zilizofanywa na awamu ya kwanza ya Mheshimiwa marehemu Julius Kambarage Nyerere, wala Mheshimiwa Mwinyi, wala Mkapa, wala Kikwete. Wote walifanya kwa wakati wao. Lakini kwa wakati huu sasa ambapo Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli
anajaribu kwenda zaidi ya yale ambayo watangulizi wake waliyafanya, na sisi ambao wametuteua kumsaidia kazi hatuna ajizi, na sisi tunaenda na spidi yake ile. Kazi inayoonekana katika taifa hili katika kipindi kifupi ni kubwa sana, ambayo ingeweza kufanyika katika kipindi cha miaka 10. Leo imefanyika katika kipindi cha miaka 4. Tunaona hospitali zilizotajwa na mheshimiwa. Sisi Ilemela tumepata hospitali 2 za vituo vya afya kwa shilingi milioni 500 na nyingine milioni 400. Kuna kituo cha Karume na kituo cha Buzumba. Lakini tuna hospitali ya wilaya ambayo mheshimiwa mkurugenzi wa jiji la Tanga alitembelea. Aliona kazi tuliyoifanya. Ni eneo ambalo lilikuwa lina mazingira ambayo ni tata, lakini tumejitahidi weka miundombinu mizuri pale, na mtakapokuja tuwapeleke, mtapata fursa ya kuja Mwanza, tuje tuwapeleke katika eneo letu muone namna ambayo tumefanya. Lakini yapo mambo mengine mengi, kwamba Ilemela iko ndani ya jiji la Mwanza, ambapo sisi ndio ni gateway ya wanaosafiri kwa ndege, lakini ni gateway kwa watu wanaoingia na mali kutoka Uganda. Kwa hiyo kwa fursa hizo tulizonazo, tuna imani kwamba Ilemela ni yetu, tushirikiana kuijenga. Kwa slogan hiyo, wananchi wameipokea na wameonyesha nia njema ya kwamba waweze kuendesha maisha ya kiuchumi, ambapo ni jukumu la mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa liquid. Yani huyu ni mchumi, Maheji ni mchumi. Napozungumza neno liquid, yani wanakuwa na hela wakati wote. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunayafikiria kwamba tuwafanyie nini hao wananchi ili wawe na uchumi endelevu. Sio kwamba analima, baada ya kulima mvua zikikatika anauza mazao yake farabaki haija. Sio, nataka aendelee kuwa na pesa wakati wote. Kwa lazima tutengeneze miundombinu ambayo itamfanya wakati wote awe na hela, na kwa atapokuwa na hela, ni maana ataifanya halmashauri atakuilipa kodi, kwa sababu sisi tunaanza kupata kodi kutoka kwa sababu anazalisha. Lakini akiwa ni mtu ambaye amekaa hazalishi, maana huwezi kupata mapato kutoka kwake, na kwa hiyo hata uchumi wa wilaya au halmashauri hauwezi kupanda. Labda niongeze kabla hujana, kuna kitu kimoja naomba ni comment. Mkurugenzi wakati anazungumza habari ya vyanzo vilivyokuwa chukuliwa na serikali, akaeleza kwamba kidogo ilituletea myumbo pale. Labda nitaka kusema, unajua kwa nini tokea vile? Kwa kipindi kile wakati inatokea, unajua huwezi kusanya vyanzo za mapato ambao huna backup ya sheria. Sasa by then wakati anatokea hatakuwa na sheria, tukaona tunaweza kukusanya pale, lakini huwezi ukaenda bila kwa enabling, yani ya kuwezesha. Kwa hiyo ilichukua kama muda sisi pale kuanza kupitia sheria zetu na kuziboresha na nini. Baada ya hapo kurekebisha bylaws zetu na kubuni vyanzo vingine, tukatake off vizuri. Na tangu wakati ule mapato yetu yamekuwa yakipanda. Ukiangalia mapato yetu ya mwaka huu wa fedha ulioisha Juni mwaka huu ni better off kuliko mwaka uliopita. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi revenue yetu ina progress, inaendelea kupanda. Na imani kwa jinsi tunavyokwenda mwishoni mwa mwaka wa fedha 19-20 revenue zetu zitakuwa zimeongezeka kuliko kipindi hiki, kwa sababu tulikaa chini tukabaona vyanzo vya mapato, tukaweka sheria za kutuwezesha kukusanya, tukaweka mazingira mazuri, upande wa masoko tukayaboresha, na bado tunaenda kufidia baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa bado yanahitaji fidia, ili tupanue yale masoko ambayo yanatumika kama vyanzo vya mapato. Lakini tumeboresha na miaro yetu katika ziwa Victoria, au kiacha Kirumba ambayo ni soko la kimataifa la samaki, lakini tuna maeneo mengine madogo ambayo tumejenga madaraja pale kama Kayenze ndogo pale ile Gombe, Ilemela pale na mwaro wa Butuja, ambao nao sasa hivi imeanza at least kwa mwezi kila mwaro unaweza kutuletea zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo mapato yameendelea kuimprove, na tunavyoendelea kuboresha tunategemea kadri tunavyokwenda kila mwaka tutakuwa mapato yetu na progress, na nia yetu ni kufanya vizuri zaidi. Labda kutokana na muda tu, kwa kumalizia, mkurugenzi wa jiji la Tanga, Waswahili wanasema kuwa namba moja sio kazi ni kudumu katika ile namba moja. Leo hii imepokea pongezi nyingi kwa mheshimiwa waziri. Labda kwa kumalizia tu kwa uchache, nini unawaambia watazamaji kwamba
halmashauri ya Tanga itaendelea kufanya vyema siku hadi siku ili hata wengine wavutiwe kuja kujifunza siku hadi siku? Kwanza ni kuhakikisha kwamba leo muda au kututosha. Naam. Tuna mambo mengi sana ambayo tungeweza kumwonyesha Mheshimiwa Waziri. Naam. Ambayo ukienda sehemu nyingine testi hiyo huwezi kuipata. Iko Tanga tu hapa. Kwa kuwa wenzetu wa Ilemela bado wapo, kesho tutaendelea nao kwenda kuonyesha hizo testi zingine. Na kingine ni kwamba mara nyingi sisi huwa tukianza, mtu akitufuata huwa tunaenda maradufu. Nikutolea mfano wa kiwanda cha matofali. Baada ya ile mashine ndogo, watu wengi kweli walikuja wakajifunza, wakaenda kuchukua, wengine wanataka kama exactly kama ile ya kwetu, wengine wanachukua za chini yake. Tukasema hapana, sisi always tunatakiwa kwenda mbele, tukaongeza ya pili. Na sasa hivi unaangalia uboreshaji unaofanyika pale, tunajenga sasa kufunga kabisa, inakuwa ndani kwa ndani, tunaendelea kuweka na miundombinu mingine. Lakini vile vile hiyo miradi ambayo tumeonyesha leo, hata ile ya vijana miradi mbalimbali ya vijana, ni kutokana na sasa hivi tunataka kwenda kwenye viwanda uwekezaji ambao ni mkubwa zaidi ya huo. Kwa sababu tunaona kabisa tunaweza, tunataka kwenda kwenye uwekezaji ambao ni mkubwa, kwenye kiwanda ambacho kinaenda kutoa ajira kwa vijana zaidi ya 500. Bado tunatafuta mtu ambaye anafanya study ya aina gani ya mashine tunaweza kuzipata ili kutengeneza kiwanda kikubwa. Lakini hicho kiwanda kitakuwa sio cha halmashauri. Kitamilikiwa na hao vijana ambao tunataka kuwawezesha. Lakini wakisha utekelezaji wake, tunajua baadaye wanakuwa walipa kodi. Watalipa service levy ambao watakuja kuturudishia, watalipa kodi zingine za serikali, kwa sababu wanaenda kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo hivi tulivyovionyesha sasa hivi, tuseme tu ni mwanzo, lakini mwisho wake ni mkubwa kuliko mwanzo. Tunaenda mbele na nisingependa kutoa kila kitu hapa. Lakini mwisho nitashtukia Ilemela amepanda kichwani. Sasa kipanda kichwani inakuwa taabu. Kwa unaogopa kutoa siri za kivita. Kwa kumalizia tu, na mnafikiri mkiondoka sasa kuna vitu vitakuwa vimeongezeka? Tuanze na naibu meya. Kumalizia tu kwa uchache kwa of course mimi nikiri kuna vitu vitakuwa vimeongezeka, kwa sababu nikisema vipi ina maana kazi yetu, safari yetu ni bure. Lakini si bure. Kuna mambo mengine tumejifunza, mengine tunayo tayari, lakini kwa kuja hapa kunaweza tukafanya adjustment, tukaboresha zaidi, au tukafanya katika njia iliyo nzuri zaidi. Lakini vile vile kwa kuja hapa si kwamba tutaenda kukopi kila kitu tulichokiona hapa, no. Kuna inventive genius, yani wa kutengeneza kitu kipya. Sasa kwa mfano tumeona wenzetu wana kiwanda chao kidogo cha tofali, wanaenda kukiboresha. Sisi kwa mfano kanda ya Ziwa tuna vitu vingi pale, tunaweza bado tukafanya hili, lakini tumepata na mawazo mengine. Tulikuwa tunajadiliana na mkurugenzi pale, sisi kuna kanda ya Ziwa tuna pamba pale, kuna kahawa, kuna nini. Tunafikiri kwamba lazima tuje na kitu kingine ambacho ni tofauti, ambacho kinaendana na mazingira tulionayo. Moja hapa ya kufanya hivyo ni sisi kusapoti sera ya nchi ya rais anayesema Tanzania viwanda. Lazima na sisi kama manispaa ya Ilemela, kama component katika tuje na kitu ambacho tutaestablish factory ambayo itakuwa nayo ni contributing factor katika kugenerate employment kwa watu wetu, lakini vile vile kwa kugenerate income katika halmashauri yetu na kwa taifa. Kwa sababu tukianzisha bado kitakuwa ni commercial entity ambayo itacontribute kulipa kodi. Niseme kwa kuja hapa kuna mawazo mapya ambayo tumeenda nayo, na kuna mawazo ambayo tumepata kuboresha mawazo tuliokuwa nayo, tunaenda kuyafanya. Na nafikiri ndani ya miaka mingi inayokuja tutakuwa na impact kutokana na hii safari. Hizi gharama tunazotumia na muda wetu tuliotumia si bure, kuna impact itaonekana. Mkurugenzi, wa kumalizia tu,
kuna maoni yoyote umeyapokea kwa hii siku nzima kwa wataalamu wako uliokuja nao? Yapo. Kimsingi kama ulivyosema na naibu Saik Meya, tumejifunza na haya tuliojifunza tuta customize lakini tulichokiona tu kwamba niombe tu labda kurugenzi mwenzangu tuendeleze mahusiano haya, kwa sababu mahusiano haya tulioanzisha ya mji dada, maana kwamba sisterhood relationship iliyopo kati ya Ilemela Municipal Council na Tanga City Council cement na watu wetu, yani kwa maana baraza madiwani lakini pamoja na watendaji, tukikaa pamoja tunaweza tukashauriana katika halmashauri mbili hizi, tunaweza tukajikuta tumefanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu ulimwona hata mheshimiwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI alikuwa akisifia Tanga anarudi na Ilemela. Kwa hiyo alikuwa anashindwa kuweka yardstick kwamba wapi bora zaidi, kama ulimuelewa. Sasa kutokana na hali hiyo sisi Ilemela na jiji la Tanga ni ndege wanaoruka pamoja, lakini kwa dhumuni hili moja la kumhudumia mwananchi. Kwa hiyo sisi wakurugenzi wawili, mawazo yetu na timu zetu za management pamoja na mabaraza yetu yanafanana na tunahitaji vitu vizuri. Ndio unaona kwamba anayoyafanya Mayeji hapa Tanga na anayoyafanya Wanga pale Ilemela ni kama yanafanana, lakini katika mazingira tofauti. Mwenzangu anawezekana akawa na advantage ya hali ya mazingira ya Tanga, sababu yeye ana viwanda vya sementi. Mimi sina kiwanda cha sementi hata kimoja. Wala sina kiwanda hata cha bati hata hiki kimoja. Mwenzangu anaweza kwa sementi anaipata kwa bei ndogo. Labda shilingi 10,011 au 12 kwa mfuko. Mimi naupata mfuko mmoja shilingi 19,800 au 20,000. Kwa hiyo kuna hela ngapi zinaongezeka pale ambazo zingeweza kununua mifuko mingi? Kwa hiyo kutokana na hayo hawezi kukata tamaa. Lakini lazima tusonge mbele ili tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kusukuma mbele maendeleo ya taifa letu. Kwa sababu sisi ndio umetupa dhamana ya kumsaidia. Sisi tunatekeleza kazi kwa niaba yake kwa kushirikiana na viongozi wetu wa kisiasa katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo ninayotoka nayo hapa nikiwa mtendaji mkuu wa halmashauri ni kwamba tuendeleze mahusiano kati ya jiji la Tanga na manispaa ya Ilemela katika kutekeleza majukumu yetu. Tuendelee kuwasiliana, ambapo nimewaelekeza watu wangu baada ya kuwa nimeongea nao kwenye kikao cha jioni pale, nimewaambia waendelee sasa wataalamu wao kuwasiliana, kwa sababu experience sharing na exposure walioipata kwa wenzao wa maintain, ili iwasaidie sasa kuona pale ambapo wanalega kwenye coordination, waulize wenzao kwamba tunafanyaje. Muulize mchumi wa jiji la Tanga, muulize afisa manunuzi wa jiji la Tanga, lakini mweka hazina pia muulize mweka hazina mwenzie anafanyaje kuyafanya haya mambo yatokee. Kwa sababu sisi watendaji wakubwa hatuwezi kuyafanya hayo bila wao, lakini hata madiwani hawawezi kuyafanya bila kuona mkurugenzi ambaye ana mtazamo wa maendeleo. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza na kuwashukuru sana wenyeji wetu wa jiji la Tanga kwa kazi nzuri wanayoifanya, na wapatapo muda na wao, kwa sababu tuna mahusiano haya ya kimji dada. Mji dada si lazima wewe ni Ulaya, hata ndani ya taifa tunaruhusiwa kufanya mahusiano haya. Yaani tamaduni za wananchi wa Tanga wanasema waja leo kuondoka majaliwa, lakini sisi kwa Wasukuma na mambo yao na wenyewe kwa hiyo wakija wanaweza wasiondoke, tukanaweka nguo zao kwa sisi tunawakaribisha sana. Mimi mkurugenzi nikushukuru. Asante. Pia nikushukuru mkurugenzi wa jiji la Tanga. Shukrani kwa muda wenu mliotenga kwa ajili ya kuzungumza na wakazi wa jiji la Tanga na Watanzania kwa ujumla na duniani kote, kwa sababu online yetu channel ni duniani, sio Tanga tu peke yake. Kwa hiyo kwa wale ambao wako Uingereza, Marekani, wote wanaweza kutazama YouTube channel zetu hii ya Tanga TV online, lakini pia kwa wale ambao wana vingamuzi vya Star Times wanatazama wakiwa majumbani.
Mtazamaji, shukrani kwa uliotenga muda wako kwa takriban dakika 30 ama 40 tu. Leo nilikuwa na viongozi kutoka manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, lakini pia nilikuwa na mwenyeji wao mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga Daud Mayeji. Kubwa tulikuwa tunazungumza hapa ni ziara ya viongozi hawa kuja katika jiji la Tanga kujifunza namna ambavyo jiji la Tanga inafanya kazi zake katika kujenga miundombinu bora, lakini pia kujiingizia kipato kwa namna moja ama nyingine. Mengi umeyazungumza, umeyasikia. Usiache tu kusubscribe channel yetu hapo chini, lakini pia kulike na comment yale ambayo umeyasikia hapa. Shukrani kwa wote waliofanikisha matangazo haya. Jina langu mimi ni Tom Machupa, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Muda na wakati mwingine tutakutana. Kwa heri kwa sasa. Television, The City Station. Hii ni nuru yako, itazame. Tanga Television, itazame. Ni nuru yako, itazame. Itazame.